nikamwambia nataka kuwa gavana, mkasema ufuera, ufuera. Mr. 17 mkasema ati mimi ni mall. Na ndio sababu mimi nashukuru kwa mwenyini. That the only important thing you have ever done in your life ni kunitolea adui huyo. Naona siku hizi nataka kutangaza kwa mwenyini na rafiki yangu. Hata tulikutana yeye wakati ya kafi huko tukajifika pahali. Ni rafiki yangu. Kwa mama amefanya jambo la muhimu. Mtu anatudanganya, mtu anachukulia pesa, Raila anasema nipatie Kang'ati milioni moja tu afanyie kampeni. Akasema Kang'ati hana watu. Hati mimi peke yangu ndio niko na watu Bungoma. Kang'ati hawezi kukusaidia hata ukapata kura moja. Akaambia na mheshimiwa Kuparanya kama nadanganya, wewe ndio deputy party leader utasema. Akaambia Raila patia mimi party leader 700 million. Kaja 700 million kwa vichwa yenu. Anakula. Kenda damu kama hanani. Kuna siku anaenda huko broker, anaenda kwa Raila patie 700 million. Anaenda kwa Uhuru Kenyatta mpatie. So kwa mnini, mheshimiwa, party leader, co-principal. Nakua sasa, huyu ni co-principal siku hizi. Hey, oba ambio paranyo, maye shika huyu mkono. Hey, hiyo kiti mtu alikuwa nakalia ati co-principal. Peleka wa mnini akai kwa hiyo kiti.